labda mjavuka umke. Vueni kwanza viatu. Viatu? Eh, kwa nini tuvue viatu? Yaani tuvue viatu maji haya kwa sababu yakanyaga maji na akili kweli. Ah, mimi zangu kwa viatu mimi sivui. Sivui kabisa. Mila na desturi za hiki kijiji. Hautakiwi kukanyaga zetu na viatu. Ah, wewe mtoto sikutani. Si hapa tunaingia na viatu hatuvui. Yaani mimi nivua kabisa viatu ngapi alipokuwa pachafu. Jamani. Kabisa fanga sasa. Atatu. Nebo. Hemu achini hizo basi jamani. Situvue viatu kwa muda mfupi. Kumbukeni tupo kwenye kijiji cha watu. Kwani tukivua viatu kwa muda mfupi kuna shida gani? Hemu achini ubishi basi. Wewe kama unataka kuvua vua, atuje kulazimisha. Kama unataka kuvua viatu. Watu situvue tu kwa muda mfupi kufanikisha jambo letu jamani. Hivi wewe umepona huko? Hebu angalia miba. Yaani kule miba kuna unajua kijijini ukijichoma na miba mguu na vimba. Mimi sivui wewe. Vua tu wewe. Mimi mbebo sivui shoga yangu. Twende shoga yangu. Wewe vua hapo. Hii ishara haijawahi kutokea hata siku moja, siku nyingi haijawahi kutokea. Mimi nahisi kuna kitu kibaya sana kinakuja. Mara sio hivi. Anakonda amerudi tena. Inawezekana kuna watu kwenye kijiji hiki hiki chetu wamevunja masharti. Kwa kazi moto. Eh. Hey. Tumekwisha. Jamani vipi uko mbele? Twendeni jamani mimi naogopa hivi. Nashangaa tusimamisha huyu. Simamisha huyu na mimi nimechoka. Zenda huko zenda wewe. Mtu mmoja amesha mezo na nakonda. Mungu mpunye hai. Na kuomba mjukuu wangu mlinde arudi akiwa salama. Mwe wanafiale wa kumwanya. Yuko soma. Tukusuma, mpepo mwikemo, tukusuma, tukusuma, abisukulu vise, tukusuma, wajeka nunu, wanga komikwa, nuna konda, wanga egikwa nuna konda, mwe! Tuna muda mchache sana wa kuwasaidia waliobaki, vinginevyo. Watamalizwa wote na nakonda. Ha! Kwa hiyo tuende? Kipike. Thank you.
Mjomba, nimebado na haja na nahitaji kunisaidia. Yaani kabika wewe ushaanza mambo yako. Yaani usione vichaka umebanwa haja. Haya unataka kwenda haja gani? Ndogo. Haja ndogo? Ndio. Ujue kukabika tuko mapolini. Unatakiwa makini, umenielewa? Sawa. Unaona njia? Ndio. Nyosha moja kwa moja. Halafu usichelewe, umenielewa? Haya, kisha nakusubiri hapo. Kelelemu! Siniliwambia mvue viatu mkaanza kunibishia. Sasa tumekosea nini jamani? Tusaidie tuweze kutoka hapa. Tutawezaje kutoka sisi hapa? Tutawezaje kutoka sisi hapa? Tusaidie basi tutoke, Mungu wangu. Sio wewe, ni hao wenzako. Basi tunaomba tusaidie tutoke hapa. Tunaomba tusaidie. Sidhani kama tutaweza kutoka hapa. Tuombe tu Mungu. Basi tuondokeni. Kabika! Kabika! Huyu mtoto kaenda wapi huyu? Kabika! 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 Hivi huyu mtoto kaenda wapi? We Kabika wewe! Kabika! Kabika! Kabika!
We mtoto, unaitwa nani? Ninaitwa Kabika. Ulikuwa na nani? Nilikuwa na mjombangu, tulikuwa tunarudi nyumbani. Hutakuwa tena na mjombako. Kwa nini? Utakuwa na sisi, utaishi na sisi kuanzia sasa. Kwa fani niishi na nyie. Fuate. Maswali. Hatimaye tumenusulika. Twende sasa nikupeleke kwa bibi. Sawa, twende. Twende tuwahi haraka. Ha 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 ha!